zimeweza kufikia mwananchi. Lakini sasa wakisema ya kwamba pesa hizo zitapunguzwa, inamaanisha pia maendeleo yataweza kupunguzwa. Na badala ya kaunti kuendelea, itaanza tena kurudi nyuma na mambo fulani yataweza kukosekana. Serikali iangalie hapo. Ushuru tutalipa, lakini pesa za kaunti tafadhali zisishikwe ama zipunguzwe kwa sababu tunataka maendeleo. Zingine ni pesa za kina mama ambazo tunasema ni zangafu. Zimesaidia sana kuleta jamii pamoja. Kama vile tunaleta mahema, tunalishikanisha kina mama. Tunaomba pia pesa hizo zisijaribu kuguswa kwa sababu pesa zenyewe ni kidogo sana. Tunaangalia sehemu zingine ambazo wanaweza kukatakata kidogo ili wakaweze kufikia mambo ambayo hayajafikika. Lakini pesa hizi kidogo za kina mama tusishikwe. Pesa za county ambazo ndio sasa tumeanza kujiendeleza, tunaomba pesa hizo zikaweze kuachiliwa, tafadhali siziguswe. Mimi nasema asante, mbarikiwe.